Deputy President William Ruto says that his farm in Taita-Taveta County was a gift from former Taveta Member of Parliament Basil Criticos. Ruto says that he acquired the land after he helped the former lawmaker clear a loan he had gotten from the Agricultural Finance Corporation. Speaking during a Kenya Kwanza Economic Forum at Lumo Wildlife Sanctuary, the DP said that he is part of the community in Mata and appealed for their support in his bid for the presidency. Mnajua hata mimi ni mzee wa Mata pale. Pale Mata. Huyu mjumbe wenu wa zamani Basil Criticos aliniambia nimlipie deni alikuwa naye kule AFC alafu akanikatia kashamba yake kadogo pale. Mimi nikawa mwenyeji huko. Na mimi nataka niwaulize watu wa county hii. Mimi nikiwa mmoja wenu hapa katika county hii. Tunaelewana? Ya kwamba ni lazima tujipange. Ili wakati hiyo serikali inaundwa, tunaunda pamoja na nyinyi.